Kwa majina naitwa Agre. Naitwa Agre, ni mwanafunzi wa MIT hapa, nasoma mambo ya marketing and public relations. Kikweli katika event ni kuna kitu nimejifunza, ni kuna kitu nimejifunza ambacho kimefungua akili yangu. Kwa mfano kama nilikuwa sina idea kwamba kuna kitu kinaitwa consensus of mind na sabu consensus of mind, lakini nilipokuja hapa kidogo yani nimefunguka kwamba kumbe kuna kitu unaweza ukafanya, kuna kitu unaweza ukafikiria, afu baadaye kaenda kwenye sabu consensus of mind, afu unakuwa ukifanyia kazi. Kikweli nimefunga mengi, ilikuwepo na hilo, na kama sahizi hivi tunaelekeza kuhusu mambo ya mtazamo, yani mtazamo ni nini, mtazamo unakuwaje, yani kikweli ni hivyo, nimefunga mengi mimi, yani nimevutiwa kuwa nakuja kwenye event hii, ingawa nilikuwa sina idea kama yani nikuexpect kwamba nikija napata kitu fulani, lakini nilivyokuja kweli nimependa. Nilivyokuja kuna kitu nimejifunza, ni kuna kitu naondoka nacho, nasema kweli kuna kitu nimeenda, nimeondoka na kitu, yaani sijapoteza muda wangu bure, na kuna kitu nimeondoka nacho. Sawa. Na event hii inaitwa Mindset. Sawa. Kwa hiyo umejua mind ni nini na inafanyaje kazi? Yaani kwamba mind inafanyaje kazi? Wewe umejua event inaitwa Mindset. Wewe umejua mind ni nini na inafanyaje kazi? Yeah. Nimeelewa kutokana na hicho nilichosoma kuhusu consensus of mind na subconscious of mind. Ndio nilivyokuwa nielekezwa, nimejua jinsi mind inavyofanya kazi. Sometimes nimeelewa kwamba kumbe mind inaweza kai control. Yaani mind inaweza ukai control. Yaani hivyo tu nimeelewa. Ila nishaelewa kwamba nishaelewa jinsi mind ambavyo inafanya kazi. Hata nikiwa darasani nahitaji yani kuifanya mind yangu pay attention kwa mwalimu acho kumbisha, yani nimeelewa hivyo ya ndio naweza, yani nipata uwezo kwamba hata nika darasani sindio, na uwezo wa kucontrol mind yangu sifikirie ya nje, ila ni pay attention naifanya hivyo. Sawa. So, mmejifunza mambo ya moyo, naona mbali mwalimu afunza mambo ya moyo, hebu tuambie kidogo, mmejifunza nini sana mambo ya moyo eh? Kuhusu moyo. Moyo ni moyo ni kiungo kimoja cha binadamu ambacho kinatuma damu katika, kinasambaza damu katika mwili, na ndio kinafanya mwili survive. Kuna uhusiano gani kati ya moyo na mind? Katika moyo na mind, katika moyo na mind kuna uhusiano, kwa sababu kitu kabla hakija kutouch lazima wewe umekiona, umekisikia, na kitu cha kisikia na kisha kiona kinapita kwanza kwenye mind, nafika kwenye mind ndio kunakuja kwenye moyo, ndio kinakutouch. Kumbe kitu hivi vina hivi, yani hivyo, yani kama mimi nilikuja hapa nimesikia, ni vitu nimeelekezwa, nimekiona nimeelekezwa, na nimeamini katika nimeelekezwa, kwa sababu kuna ukweli ndani yake na kimenitaka, na ndio naondoka kabisa na kitu kabisa moyoni kabisa, nimefurahi kabisa yani. Hiyo hadi nitoka wapi? Moyoni, ama mahusiano ndio yako hivyo. Na unazungumziaje watu ambao hawajafika na unawashauri nini? Kwa watu ambao hawajafika, kikweli nawashauri kama kijana, ni kama vijana, hivyo mkutano hizi hapa ni muhimu sana kuhudhuria, kwa sababu ni mengi tunajifunza kuhusu ulimwengu, kuhusu mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Hata hivyo sana kwa wanachuo, kwa sababu tunajifunza undani pia, toka chuo ndo tunaenda kufanya kazi mtaani. Kama tunaelekeza mambo ya mtazamo, yani mtazamo, kuna kitu nimeelekeza kinaitwa unemployability. Ni nini? Nimeelekeza kwamba unemployability ni kama kutokuwa na ajira. Hasa kwamba kutoajilika. Hasa kutoajilika kama kwa mwanachuo, ukishaelewa hicho kitu kutoajilika, na kama leo ungekuwa umekuja ungekuwa umeelewa alichokiongea kwamba kutoajilika ni
Mbona nifungie mimi? Kweli event kama hizi hapa kwa wanachuo ni muhimu, na kwa kama kijana yote ni muhimu, kwa sababu kuna vitu tunajifunza, kuna vitu unaelewa, hata kesi kifupi kingeweza kukusaidia kwanza kwenye masomo, kwenye mazingira yako, na kwenye mazingira yako mwenyewe binafsi unavyoishi. Kwa kweli vinasaidia, event hizi zinasaidia. Sawa, asante sana.